go back to your house and you're all alone, that's when the loneliness hits you, boy. That's when it hits you. Hapo ndipo unakumukanga, I need somebody, eh? Amagol. Eh? Ndio tokono. Na kadi, eh? Na kadi. Eh? Na hii church ni gani? Ama hii si church? Yaani Nyeri kuna pako mbili peke yake. Kama. Kitu kama hiyo. Just two. Na ile nyingine kwanza zivi na kaangaje. Ndio ilikuwa ito zungura paka kama ilikuwa ito hadi. Man, yaani ile unasikianga kuachilia kabisa. Ni moshadha. Ni zaenda. Moshadha ama zaenda bwana. Na hizo zote zina title ama ni za leasehold. Alafu kama ni inaitangwa water catchment area. Hakuna kwa kuwa wamejenga hizi zilikuwa zina allocatiwa nini watu wa civil servants. Ama walikuwa na allocatiwa hizi. Twende. Sasa hii ni kiawara ama ni maji? Kiona. Si wao. Ni kutoa mashetani. Aki unalimo. Akwangi. Hiyo ni nini speaker inakuanga? Speaker wanakuanga wengi. Huku sio wengi, ni wengi sana. Azini watu wenye wako kwa hiyo dini. Sio. But unajua ni wa Kikuyu so bado. Huku kumaanisha ni wengi. Buda, single line information. Hapa inakuanga swara. Single line information. Hebu nyamaza kwanza. Deforestation. Unajua nani chani imeenda ina reduce nini? Eti wagofera wa. Station zingine hazieleweki hivi ndo wapi? Sasa hii ni majengo ama ni kiawara? Kiawara iko na kule mbele. Ama hii Chania. Kuna estate inaitwa Chania. Hii tutaita Chania. This is the view of Chania from where? Kingongo. Si hata hii ni Kingongo. Unaona? Wewe unafikiria dikula. So ni kujiambia unajiambia. Ada dia wagi ramah pani sana. Pale. Umudo